Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako. Naitwa mchungaji Faraja na Muni, ni mama mchungaji pia. Niko hapa Dodoma, TG Kana, kumtumikia Mungu pamoja na mume wangu, Dr. Joel na Muni. Leo ni siku ya pekee, tunahudhuria hafla ya kusherehekea graduation ya Dr. Neema, mke wa mchungaji Mkuu. Nimemfahamu Dr. Neema Luhwago kwa miaka kadhaa sasa, akiwa mwanamke kijana anayempenda Yesu. Yeye amekuwa mhariri wa chuo kikuu cha Dodoma, lakini ninapomfahamu mimi ni mwanamke mwenye bidii sana. Ukikutana naye kwenye huduma ya Bwana Yesu Kristo, unaweza kufikiri ni mwanamke ambaye labda ana majukumu ya ajira kubwa kama uhadhiri. Na miaka ya karibuni amekuwa akisoma masomo yake haya ya udaktari, lakini hakuacha kumtumikia Bwana Yesu. Amekuwa hata kiongozi wa wanawake wa sehemu ya Chimwaga kabla mume wake hajapewa kusimamia kanisa la New Life City Center hapa chuoni, na amekuwa akiwajibika vilivyo kama mama mchungaji. Lakini leo tunaona Mungu amempigania, amemwezesha kuhitimu digrii yake hii ya usanifu, ambayo wasomi wengi wanajua sio vyepesi kufikia hatua hii. Kwa hiyo tuna kitu cha kujifunza kutoka kwake, kwamba hata ukiwa mtu wa Mungu sana ambaye una majukumu makubwa kwenye kanisa, bado unaweza kusikia uongozi wa Mungu anapokutaka kufanya maendeleo katika maeneo mengine ya maisha, na bado ukafanikiwa. Kikubwa ni kwamba unapoendelea kufuatilia maono yako na malengo makubwa kama kupata degree ya uzamivu, bado ya uzamivu, bado unaweza ukadumu kumpenda Bwana Yesu. Bado unaweza ukadumu kumtumikia Bwana Yesu. Na unapofanikiwa, jina la Bwana linabarikiwa. Kama ambavyo leo tunamtukuza Mungu, tunamsifu Mungu, na tunajua hakika ni Bwana aliyemfanikisha Dr. Neema katika hili. Asante.